Bwana, karibu Moja Zone, mahali pekee ambapo tunapata kujifunza njia rahisi sana za kutengeneza pesa mtandaoni hatua kwa hatua. Siku ya leo tuko na video tofauti. Tunataka tukuelimishe mitandao ambayo imekuwa ikitapeli wa Tanzania, imekuwa ikitapeli watu na mwisho wa siku kuacha watu katika majonzi na huzuni. Inawezekana hata wewe ni mmoja wa watu ambao wamekutana na makampuni au michezo hii ya online ambayo imekuwa ikijaribu kuwadanganya watu kwamba wafanye uwekezaji na mwisho wa siku wamekuwa wakiondoka na pesa za Watanzania na kuacha wengi wakiwa wameumia. Basi leo tunataka tukuelekeze au tukuoneshe mifumo hii ambayo wanakuwa wakiitumia na kukusaidia wewe kuepuka mifumo hii hata mtandao mwingine ukija mpya, maana yanazidi kuja kila siku. Kuna makampuni mbalimbali na badilisha majina, lakini mifumo ndio ile ile. Kwa hiyo kaa nami katika video hii uweze kujifunza. Fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, utaelewa na utajifunza mengi, na nakuhakikishia kwamba hautokuja tena kutapeliwa wala kuingia kwenye mtandao wote ambao una mifumo kama hii ya kitapeli. Kwa hiyo kwanza kabisa nataka uelewe mifumo miwili mikuu ambayo inatumiwa na makampuni haya ya kitapeli. Mifumo hiyo ni miwili tu ambayo inafahamika kama pyramid scheme pamoja na ponzi scheme. Hiyo ndio mifumo ambayo makampuni haya yanatumia. Yamekuwa yakija na majina tofauti, lakini mifumo kuu ni miwili tu, hata yaje na jina gani, lakini mifumo atakayotumia ni mmoja kati ya haya. Twende sasa tukaanze kuichambua mfumo mmoja na kukuelezea namna gani inafanya kazi. Tuanze na mfumo huu wa pyramid scheme. Mfumo huu umeitwa pyramid kutokana na shape yake ya umbo lake, kwamba kuna mtu wa kwanza kule juu la watu wengi wanakuja kujiunga baadaye, kama inavyoonekana hapo kwamba kuna mfumo wa watu wanakuwa wanajiunga, lakini kikubwa ni kwamba kuna mwanzilishi, na huyu mwanzilishi anakuwa ndio mtu mwenye kampuni, na baadaye anakuwa na waunga watu ambao anawaahidi kwamba baada ya kuwa amejiunga kwenye kampuni yake anakuwa anatoa inawezekana asilimia fulani ya uwekezaji wake. Sana unakuta wanaahidi kwamba wanatoa 4 labda au 5 kila siku. Kwa hiyo wanakuwa kidanganya namna hiyo. Kwa hivyo mwisho wa siku unajikuta kwamba wale watu wa kwanza ambao wanajiunga wanakuwa wanafaidika. Baada ya kufaidika wanawaeleza watu wengine ambao wanafuatia kwa chini, na wale watu wanaofuata wanakuwa wameona mafanikio ya wale watu wengine. Kwa hiyo ili na wao wapate mafanikio wanakuwa ni watu ambao wanawekeza pesa nyingi sana kuhakikisha na wao wanafanikiwa kama jinsi ambavyo wale watu waliowatangulia ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo imekuwa ni michezo ya kudanganya, kwa sababu kiuhalisia kwenye biashara yoyote ile hakuna biashara ambayo inakuwa na kulipa 5 au 4 ya uwekezaji wako kila siku. Tukichukua mfano mzuri wa mabenki ambao ndo yanatuonesha mfano mzuri kwenye account ambazo tunasema fixed account, unakuta unalipwa asilimia hizo 4 ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo haya makampuni yamekuwa kitudanganya na kututamanisha kwamba unapata 4. Kwa hiyo wale watu wa mwanzo ambao wanakuwa wamejiunga wanakuwa wanapata kweli pesa, ili kuvutia wale watu ambao watakuja baadaye, ambao ndio inakuwa ni kundi kubwa kama jinsi ambavyo inaonekana hapo kwenye picha. Ni kundi kubwa la watu ambao wanakuja kujiunga mwishoni na wao wakiwa wanawekeza pesa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba pesa zile ambazo wanakuwa watu wanajiunga ndio zile ambazo zinazunguka na kuwalipa. Yaani ni kwamba tunajilipa wenyewe. Kwa hiyo hakuna biashara yoyote inayofanyika hapo, hakuna bidhaa yoyote inayotembea, hakuna thamani yoyote inaongezeka kwenye soko. Kwa mwisho wa siku lengo lao ni kwamba wapate kiwango kikubwa cha watu ambao watakuja kujiunga mwishoni wakiwa na tamaa ya pesa, na mwisho wa siku kuwekeza pesa nyingi. Nilitazama video moja nimeona watu wamewekeza pesa nyingi, milioni 10, milioni 9. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku watu wakiwa wengi namna hiyo ndio kampuni inapofaidika, na pale inapofikia mwishoni wanapotembea na pesa za watu wanakuwa wameondoka na pesa nyingi. Labda nikwambie tu kwa nini ya mifumo hii au michezo hii ya kitapeli kwa nini inakufa. Inakufa kwa sababu kwanza hao watu wanaokuja kujiunga mwishoni wanakuwa ni watu wengi sana, na mwisho wa siku tunajua jamii ina watu ambao ni idadi kamili ya watu. Kwa hiyo
huwezi ukaendelea tena kuwalipa hao watu kwa sababu hakutakuwa tena na watu wengine wanaojiunga. Kwa lazima ifike kiwango fulani cha watu wakishajiunga sasa wanakuwa wameshafikia target yao ya faida na mwisho siku wanaondoka. Kwa hiyo utofauti wa michezo hii ya piramidi na ile nyingine niliyokuambia ni Ponzi ni kwamba hii piramidi huwa inakuwa kwa kasi ya haraka sana, kwa sababu mtu anaona kwamba ili aendelee kupokea pesa kubwa ni lazima aunge watu wengine wengi ndipo pesa yake iingie kwa wingi. Kwa hiyo anakuwa anaunga watu wengi na anaidiwa kiwango kikubwa au percentage kubwa kulingana na pesa yake aliyoiweka, na mwisho siku ndio watu wanatapeliwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hii michezo imekuwa ni kinyume kabisa na kanuni za pesa au kwenye uwekezaji. Tunajua kwenye uwekezaji kuna mambo makuu mawili au sheria kuu mbili ambazo ukizifuata hautakuja kuumia. Kuna kanuni moja napenda sana, inasema kwamba hakikisha unapokuwa unawekeza pesa zako usihatarishe kiwango cha pesa ambacho hautamudu au hautaweza kukipoteza. Yaani kwamba unapofanya uwekezaji wa namna yoyote ile lazima uwe unawekeza pesa ambayo uko radhi kupoteza. Yaani pesa hata kama ikipotea wewe hautaumia. Kwanza ni pesa ambayo kwako inakuwa kama haina impact kubwa. Lakini utofauti wa michezo hii ni michezo ambayo inatamanisha watu, na mwisho wa siku unakuta watu wanakopa, wanaingia kwenye madeni, na baadaye wanapokuwa wamekimbia na pesa za watu inawaacha Watanzania wengi wakiwa kwenye hali ngumu za maisha. Kingine ni kwamba kanuni nyingine inatukumbusha kwamba kwenye masuala ya uwekezaji tusiwekeze katika biashara ambazo hatuzielewi vizuri. Lakini kinachotokea kwa Watanzania wengi ni kwamba tumekuwa hatuelewi namna gani biashara inafanya kazi. Tunaidiwa tu kwamba unalipwa 4%, lakini hatuelewi kwamba hii kampuni je inafanya nini, inazifanyia nini hizi pesa? Kwa nini yenyewe kama kweli kuna kitu kinafanya ina faida, kwa nini isifanye yenyewe kwamba bila kutuhusisha sisi? Au kwa nini mabenki hayafanyi hicho kitu? Ila ni kwa sababu ni makampuni ya kitapeli, ndio maana wanakuwa kitutamanisha namna hiyo kupata utajiri wa haraka, na wanafahamu kwamba Watanzania wana shida, na ndio maana wanakuwa wakichukua hiyo fursa. Okay, hiyo ndio ilikuwa upande wa pyramid scheme. Sasa tuende kwenye upande wa Ponzi scheme na tuelewe namna gani inafanya kazi, na mwisho wa siku tutakwenda kuangalia mifano halisi ya makampuni hayo na namna gani tunaweza tukaweza kuepuka baadaye na kutambua makampuni kama hayo. Tuje kwenye Ponzi scheme sasa. Ponzi scheme yenyewe ni sawa na pyramid scheme, lakini utofauti wake ni kwamba iliitwa Ponzi scheme kulingana na Marekani mmoja ambaye mwenye asili ya Italy, alikuwa anaitwa Charles Ponzi. Yeye ndiye mwanzilishi wa utapeli huu ambao kwa jina hilo lililotokana na jina lake Charles Ponzi wakaita Ponzi scheme. Sasa utofauti wa uwekezaji huu ni kwamba hapa kampuni au mwenye kampuni ambaye ndiyo mtu mkubwa kabisa ambaye amepanga kutapeli watu anakuwa akiwadanganya kwamba kuna biashara yeye anaifanya. Kwa hiyo hiyo biashara anakuwa anakuvutia wewe uwekeze kwake. Kwa unapokuwa unawekeza kwake anakuahidi kiwango fulani cha faida baada ya muda fulani. Sana ndo anakuambia hivyo kwa siku. Kwa unajikuta anakuambia mfano unawekeza 20,000, kila siku unalipwa 4%, 5% au 3% ya pesa yako. Wanakuahidi kwamba baada ya mwezi pesa yako yote inakuwa imerudi, unaanza kula faida, au baada ya tuseme siku kadhaa, miezi mitatu mingapi, pesa yako inakuwa imerudi yote, unaanza kula faida. Kwa hiyo lengo lao kubwa ni kwamba utakapoanza kula faida uzidi kuwekeza pesa nyingi, na mwisho wa siku unavutiwe, unazidi kutafuta pesa zingine nyingi unawekeza. Kama mwanzoni ulianza kwa kujaribisha unaweka 20,000, unajikuta baadaye unavutiwa unaweka 100,000, mwisho wa siku mpaka 500,000, na mwisho wa siku unazidi kuitangaza ile kampuni kwamba ni kweli na inalipa, na baadaye wanakuwa wamejiunga Watanzania au watu wengi sana, na mwisho wa siku wanapokuwa wamefika sasa wakati wao kukimbia na pesa za watu, wanapokuwa wamekimbia na kiwango kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo ni mitandao ya kitapeli, mitandao ambayo kwa kweli imekuwa ikitesa sana watu. Kwa hiyo nimeamua nikutengenezee video hii ni kuelimisha kiundani jinsi ambavyo
mitandao hii inavyofanya kazi, na ninakwenda sasa kukuonesha mifano halisia ya mitandao ambayo imekuwa ikifanya kazi kama hivi ambavyo nimekuelezea na jinsi ambavyo tunaweza tukaiepuka. Okay, kwa kwanza kabisa tunaanza na huu mtandao wa juzi kabisa ambao unafahamika kama Kalynda. Ni mtandao ambao umekuwa na wenyewe kitapeli na mfumo wake ni wa pyramid scheme kama jinsi nilivyokuelekeza mwanzo. Kwa hiyo wamekuwa wakijifanya hata wana ofisi, wana matangazo mengi sana, lakini lengo lao ni kuwatapeli tu wa Tanzania. Kama unavyoona hapo, matangazo yameweka kila kona wakijifanya kwamba ni wawekezaji, wanasaidia Watanzania kujikwamua kwenye hali ngumu za kimaisha ili kuwavuta Watanzania wawekeze pesa zao. Wale watu wa mwanzo wanafaidika. Sikatai kwamba faida zipo, ila ni kwa watu wachache sana wa mwanzoni ndio wanaofaidika. Lakini sisi wengine tutakaokuja kusikia mwishoni tunakimbilia na sisi tunataka kuwekeza pesa nyingi, ndio watu ambao tunaumia. Mtandao mwingine sasa ambao pia ni namna hiyo ni huu hapa. Mtandao huu ni mtandao wa idea debater. Ni mtandao ambao pia watu wengi wana historia nao, inawezekana pia naona kufahamu vizuri. Idea debater nao ni mtandao ambao umekuwa kiaidi wa Tanzania 4%, asilimia ngapi, lakini mwisho wa siku lengo tu ni kukusanya kundi kubwa la watu na kutembea na pesa. Nayo hii ni pyramid scheme kama nilivyokuelezea. Sina maneno mengi, lakini tayari umeshaelewa kile ambacho najaribu kukiongea. Lakini pia makampuni haya yamekuwa kibadilisha majina, lakini mfumo ni ule ule. Sasa tuone kampuni nyingine ni hii inayofahamika kama scatec, na hii ni kampuni ambayo imekuwa ikidanganya watu na ikitumia lugha nzuri na mambo mazuri lakini lengo lao kuu ni kutembea na pesa za watu. Na scatec ni mfano mzuri wa kampuni hizi za Ponzi scheme. Ponzi scheme ni kwamba wanajifanya kama wana bidhaa fulani. Kwa scatec walikuwa wanajifanya kama wanajihusisha na masuala ya sola, lakini mwisho wa siku lengo kuu ni kukusanya kiwango cha pesa kutoka kwa watu masikini, fukara, na mwisho wa siku wanakimbia na pesa hizo. Na mfano mwingine ni kampuni hii ya QNet, inawezekana unaofahamu pia. Ni kampuni ambayo imekuwa ikijifanya ina bidhaa fulani inauza, ina vitu ambavyo mwisho wa siku wanataka uwekeze pesa zako na waweze kuondoka na hizo pesa zako. Kwa hiyo nayo hii pia ni Ponzi scheme ambao ina mgongo wa biashara fulani au bidhaa fulani. Inawezekana wanatumia mgongo huo ili kwamba waweze kupata vibali serikalini. Kwa hiyo mwisho wa siku wakishapata vibali, sio kwamba wanajihusisha na kuuza bidhaa fulani, lakini wanajihusisha na bidhaa nyingine ambao ni wewe. Sasa wanazungusha pesa zako. Kwa mwisho wa siku hata ukifuatilia kwenye masuala ya kisheria, wanakuwa wanajua kabisa wao wanaenda kufanya utapeli. Kwa hiyo wanajiandaa kabisa, na inawezekana hata ndio maana inakuwa ni vigumu sana kukamata watu kama hawa, na hata kama tumesikia kesi zao ziko mahakamani, lakini inakuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo nimeamua kuandalia video hii ili nikupe elimu kama hii. Na hapa Majanga zoni tumekuwa tukifanya kazi ya kuzipitia njia zetu zinazokuwezesha wewe kujitengenezea pesa mtandaoni, ili kuhakikisha kwamba tunachokupa ni kitu sahihi. Tuna mitandao ambayo tumeshaiongelea kabla, mfano smartphone pesa, marketing pesa. Yote hii ni mitandao ambayo ni mitandao mizuri, mitandao ambayo sio ya kitapeli kama ilivyokuwa mitandao mingine. Ni mitandao ambayo unawekeza mara moja. Mfano smartphone pesa, unawekeza 12,000 tu mara moja, hulipi tena. Hautamanishwi kwamba kuna pesa ambayo unajiunga, na baada ya kujiunga kwa pesa hiyo ndogo kuna vitu unavifanya, na mwisho siku unakuza pesa yako na unapata faida kulingana na wewe kazi yako ambayo unakuwa unaifanya. Na pia kuna mtandao mwingine unafahamika kama Google Pesa. Vyote hivi ni mitandao ambayo ni halali na sio mitandao ambayo inatumia mifumo hii ya Ponzi scheme au pyramid scheme ambayo inakuhitaji wewe kuwekeza pesa fulani na unakuwa unalipwa kiwango fulani, 10,000, 20,000 kulingana na pesa uliyowekeza kila siku. Kwa hiyo hakikisha kwamba unauchunguza mtandao vizuri, au kama una swali lolote unaweza ukanicheki hapo. Kama kuna mtandao wote unatamani ni kujuze kwamba huo ni wa kweli au sio kweli, waweza niuliza hapo kwenye comment, au pia kuna namba zangu hapo za WhatsApp, unaweza ukanicheki kwa ajili ya kujuzana mambo mengine zaidi. Asanteni. Hii ilikuwa ni Majanga Zone. Kama bado hujasubscribe, kisha msubscribe kwa ajili ya kupata video nyingine kali kama hizi na kuelimika kuhusiana na masuala ya kipesa mtandaoni.